Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Leo nawaletea story kuhusu Voi, Sophia, Bona Phase 2, ardhi ambayo pia imeanza kuchipuka shida. Tuende pamoja ili tuweze kutazama mpaka mwisho. Eneo hili mtazamaji la Voi, Sophia, Bona Phase 2 limepakana na mto Voi upande mmoja, upande wa pili limepakana na barabara ya zamani ya Voi, na upande wa nyuma limepakana na reli ya zamani. Wenyeji wanasema kwamba ardhi hii ya ekari 6 kuna mpango ya wao kuhamishwa katika eneo hilo. Na juzi mtazamaji, kama unavyokumbuka, tarehe 5 Januari mwaka 2024 kulikuwa na ubomoaji uliotekelezwa na mwekezaji wa kibinafsi katika eneo la Msambweni Voi, na familia 3500 zikapoteza makao yao. Majina yangu naitwa Eristina Gadi. Mimi ni bibi ambaye nimeolewa hapa. Nimeolewa mwaka wa 66 mwezi wa 3. Na nikapata mama ya bwanangu hapa, nikaishi naye na nikapata watoto na bwanangu. Nikapata watoto. Na sasa juzi ndio nimesikitika sana. Hata roho yangu ilienda mbali sana. Kwa maana mimi ni mama niliolewa hapa na nikapata watoto. Sasa sasa hii nikija kuolewa hapa nitaenda wapi? Mama ya bwanangu nilimkuta hapa mpaka akaishia hapa na akazikiwa hapa hapa. Na mimi niko na watoto. Bwanangu ameenda mbinguni. Nimebaki mimi na watoto. Na wajukuu wangu na vitukuu vyangu. Mimi si mtoto mdogo. Mimi ni mama ambaye nimekuwa mtu mkubwa. Na hapa nimeishi hapa. Na hapa kunaitwa Sophia ya Bona. Hapa kwa reli chini. Wenyeji waliozaliwa pale wanatueleza ya kwamba tangu mwaka wa 1970 wazazi wao walikuwa pale. Wengi wamezaliwa hapo, wengi wamefariki hapo, na wengi wanaendelea na maisha hapo mpaka wa leo. Swali ni je, viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wako tayari kuokoa wenyeji wa Taita Taveta kwa masuala ya ardhi? Ni kushauri kwa watu wa lands waje tuwaelezee vile tunavyoishi hapa na vile tunataka tupimie kila mtu akipewa hati yake ya kumiliki ardhi katika eneo hili. Mtazamaji, hii ni mojawapo ya beacons ambazo zilitiwa na wale watu ambao wamekuja juzi na wametia hofu katika eneo hili. Wenyeji wanatueleza kwamba wakati wakitia beacons hizi walikuwa wakali, na walipojaribu kuuliziwa maswali walitishia wenyeji. Iwapo shida ya ubomuaji itaanza katika eneo hili la Sophia Bona Phase 2, kanisa kama hili la Ushirika Bible Church na kanisa lingine liko upande ule wa pili huenda ikabomolewa kama vile makazi yaliyobomolewa juzi katika eneo la Msambweni katika eneo hilo hilo la Voi. Sisi mahali hapa kwa Bona Phase 2 hatungependa jambo hilo litokee mahali hapa. So tungeomba tafadhali maofisa wa lands mahali walipo. Tulikuwa tupimio mahali hapa. Walipokuwa wanapima Sophia wakaturuka hapa, wakaruka eneo lingine, so hawakutuweza kutupimia. Hili ndilo eneo nzima ambalo linasemekana halijawahi kupimwa, na wenyeji wanasema ndani ya map ardhi inaonesha hapa kwamba hakuna mtu. Lakini tangu miaka ya 70 wamekuwa hapa, wamejenga hapa, wamezalia watoto hapa. Wengi wamefariki wakiwa hapa na wanaendelea kuishi hapa. Na nikizaliwa, nakumbuka nikifungua macho ninamuona nyanya yangu mwanzilishi wa eneo hili akiwa wanaishi katika sehemu hii. Hivi majuzi imetokea mabonyenye wamekuja wametuwekea beacons katika ile eneo. Wamedemarcate eneo na hatujui malengo yao ni nini. Mzozo huu wa ardhi ambao unanukia katika eneo hili la Voi, Sophia, Bona Phase 2
huenda ukaendelea kutia wenyeji wote wanaoishi katika maeneo mbalimbali ndani ya Taita Taveta wasiwasi iwapo hili halitasaidiwa mapema. Headquarter Taita Taveta, waje hapa watuambie nini kinachoendelea na kwa nini, na sisi wametupangia nini, na hili na hii ni ardhi yetu ambayo ilibuniwa na mababu zetu. Sasa hivi sisi tumekuwa wazee, watoto wajukuu tutawapeleka wapi na watoto wetu? Je, manake sahii hatutaki kutegemea katika viongozi wetu, manake hatujui mwelekeo wa masuala ya ardhi ya Taita Taveta yanaelekea vipi kulingana na hali inavyojitokeza. Hivyo tunaomba national government wakuje, waje tukutane, waonane na sisi, na ikiwezekana ama litakalofuata ni county government wahakikishe kwamba hii sehemu tumekuja tumepimiwa na tumepewa hatimiliki za eneo hili, na tutambulike kwamba sisi ndio wakazi halisi wa eneo hili. Mtazamaji, angalia vile wenyeji wanaendelea kujenga boma zao, na iwapo hilo litatekelezwa huenda wakapoteza mali yao na kubomolewa makazi yao. Hili linaendelea kutia watu wasiwasi si haba. Mimi niliona pengine wanaanza chukua hapa, wameweka buku ili hajatusalimia, sijasalimio hata sikuongea nao, na walikuwa na polisi. Sasa nikashindwa nitaongea nayo vipi ama nitawaulizaje? Sikuwauliza kitu, nilinyamaza tu nikaketi tu mpaka wakapita wakaweka hapo, na hapa hapa kwa mtoto wangu ndo walianzia juu na hapa, na wakaenda hivyo chini. Mimi naomba hawa walioko mbele waje, kama nikutupimia wanipimie, nikae na watoto wangu niishi hapa, maana mimi maisha ya kwenda mbele sina, ni hapa hapa. Hata wakati Mungu anaponichukua, watoto wangu niwaache hapa, yule babao ameenda. Nami mtazamaji, sina la ziada na kutakia kila la heri, nikiwa hapa Voi Sophia Bona Phase 2, na kutakia kila la heri, na Mungu akubariki.